tumewadia, na ni sharti sisi wenyewe tuweze kuangalia na tuombe Mungu. Mungu tafadhali ukija, naomba mimi niwe niko salama. Lakini nataka kukuelezea watu wengi hivi sasa wanaona ni kama wako na muda mrefu. Kuna ule mtu anaona mimi nitaokoka wakati ambao najua naenda kufa kesho ndio nitaokoka leo. Kuna wale anasema mimi bado niko na muda. Kuna ule kwenye moyo wake anasikia Mungu anamuongelesha lakini bado ameukaza moyo wake kwa sababu anaona bado muda upo. Nikianza nikijua na kufa leo ndio nitaokoka leo. Lakini hakuna ajuaye kesho. Kesho ijawe ni Mungu peke yake. Najua kuna mtu ambaye hapa hivi Mungu amekuwa akimuongelesha mara kwa mara. Unasikia kwenye moyo wako kwa kweli huu ni Mungu ananiambia. Mienendo yangu sio mizuri. Vitu ambavyo nafanya vinamchukiza yeye. Na wewe mwenyewe bado umeketi pale unasema si leo si leo. Unajua shetani anakudanganya kila siku anakuambia ukishafanya hivi ndio utafurahi. Nilikuwa naongea na rafiki yangu namuuliza je, satisfaction ni nini? Ni kuwa na pesa, ni kuwa na mali nyingi, ni kuwa na familia nzuri? How satisfaction ni nini? Kutosheka ni nini? Kuna watu wanasema nitatosheka nikipata pesa kiasi fulani. Lakini wacha nikuambie pesa ni numbers tu. Ukipewa 1,000 na iongezwe sufuri nyingine itakuwa 10,000. Ukipewa 10,000 iongeze sufuri zingine imefika hii. Yaani zitasonga hazina kikomo, na kama kutosheka kwako kutatokana na kukuwa na fedha nyingi, basi wewe mwenyewe haujielewi. Kuna watu wanasema labda mimi nitatosheka nikiwa na familia nzuri na maisha mazuri, labda nitatosheka nikiwa na afya. Lakini wacha niwaeleze kitu kimoja ndugu zangu. Jinsi kama vile gari ziliumbwa zikunywe petroli na huwezi itia maji na ikaenda popote, hivyo hivyo sisi ndio tulivyoumbwa kwa sababu ya Mungu. Mwili wa mwanadamu uliumbiwa Mungu. Na ndio unaona mtu akona vitu vyote vile ambavyo wanafikiri anaweza kuwa nazo hii duniani. Lakini bado hayuko satisfied. Hatosheki. Maisha kwake ni magumu. Vitu haelewi kwa nini, ni nini nahitaji. Wengine wanaingia kwa pombe, kwa sigara, kwa usherati, kwa kupigana, kutafuta vyeo. Wengine wanataka kuwa mkubwa wa hii, mkubwa wa ile. Lakini kitu haswa ambacho wanatafuta ni kutosheka. Na kutosheka peke yake kunatokana na Mungu. Lakini wewe jamaa, ukijua kutosheka kunatokana na Mungu, basi kila kitu kingine kwako kitakuwa hakina maana. Na Mungu alishatuambia kipo kitu kimoja ambacho sisi wenyewe tuko hapa duniani tuweze kumuelewa Mungu na tumwabudu yeye. Lakini naye shetani ametupatia vitu vingi duniani ambavyo sisi tunaona ni vya maana kuliko mambo ya Mungu. Kila mtu asubuhi akiamka anakimbia kutimiza mahitaji yake ya huu mwili. Lakini mwili hautosheki. Mwili wetu hautosheki. Kitu ambacho kinaweza kutosheka ni nafsi. Lakini nafsi yetu inatosheka na kumjua Mungu peke yake. Jamani, duniani nawaambia, wakati ambao tunaishi si mwingi sana. Dunia inaelekea kikomo, inaelekea kuisha. Na ni sisi wenyewe tukubali na tuone kwa kweli siku ambazo tunaishi zinaelekea kufika mwisho. Na tujiulize kwenye mioyo yetu, je, mimi nikafa leo nitakuwa nimetosheka kweli kwa mwili na pia roho? Kwa sababu ukishakufa, hata kama ulikuwa na mali nyingi vipi, basi wewe ukifika mbele ya Mungu atakwambia vyote ulivyofanya havikuwa na maana, kwa sababu yeye
anafuata nafsi yako, hafuati vitu ambavyo unafanya kwenye mwili wako. Waweza kuwa na biashara nyingi, waweza kuwa na vitu vingi, mali nyingi, lakini vyote havitakupa uzima wa milele. Uzima wa milele unatokana na kumjua Mungu na kutimiza yale matakwa yake. Biblia imetueleza over and over again, lakini sisi saa zingine tunakuwa gumu sana wa kuelewa, na shetani anatufunga macho ili tusijue ukweli. Anatufunga macho sana ili tusije tukaelewa na tukaokombolewa. Biblia inatuambia kitu kimoja kwenye kitabu cha Romans chapter 8 verse 1. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo, kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yaani Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo. There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus. Wewe mwenyewe unaishi maisha yako saa hizi, lakini ipo siku you shall be condemned for what you did in this world. Yale mambo yote ulifanya, zile post uliweka kwenye Facebook, ipo siku ambayo utahukumiwa kuhusu kila kitu ambacho ulifanya. Yale maongezi yako maovu, vitu ambavyo uliiba, uongo ulidanganya, usherati ambao ulifanya, ipo siku utahukumiwa kwa kila kitu ambacho ulifanya. Lakini jamani, niwaulize, Biblia ishatuambia kwenye kitabu cha Warumi 8:1, hakuna hukumu kwa yule ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Ukishakombolewa, Biblia inasema Mungu ataondoa dhambi zako, aziweke mbali kama vile jua ikitua ama ikipanda, vile iko from the beginning to the sunset. Yani ataziweka dhambi zako mbali. Kitabu cha Colossians inasema he blotted out our sins, the handwriting of our sins, alizifuta zile zote na akatufanya viumbe vipya. Na mimi jamani, nataka kuambia kuwa kuokolewa sio ngumu kama vile watu wanafikiria. Kuna mtu anasema kuokolewa labda ni kuenda kanisani, nahitaji niwe kwenye kanisa fulani ndio nikuwe nimeokolewa. Hata kuokolewa si kuenda kanisa, kuokolewa si kufanya mambo mazuri, kuokolewa si kuongea vizuri wala kufanya vizuri wala kupatia maskini. Kuokolewa si vitu vyote ambavyo watu wanafikiria. Lakini je, kuokolewa ni nini? Biblia imetuambia kitabu cha Yohana 3:16, kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanawe wa kipekee, ili yeyote ambaye amkubalie, amwaminie, asife bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu alimtoa mwanawe ili yoyote amwaminie. Kuokolewa ni kumwamini mwanawe wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ni kumwamini tu peke yake, si kwenda kanisa wala kutoa sadaka na saka wala kufanya matendo mazuri wala kuenda wapi ukaombe mara 10 mara 7. Hayo mambo yote hayawezi kukuokoa. Hata uombe mara 5 kwa siku bado utaenda jehanamu, hata ufanye nini bado utaenda jehanamu. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, wewe mwenyewe utakuwa kiumbe kipya. Lakini je, utamwamini vipi yule ambaye haumjui? Utamwamini vipi yule ambaye haumdhamini? Utamwamini vipi na wewe mwenyewe unasema Yesu si Mungu? Hapo ndio shida inaingilia. Watu wengine wanasema, lakini nitamwamini vipi Yesu si Mungu? Nakwambia ukweli, Yesu ni Mungu, na utapatana naye siku ya kiyama, na utamweleza hayo mambo yote, kwa sababu wewe umefungwa na dini. Dini inakuambia, mimi nilizaliwa hii dini, mimi nimezaliwa hivi, babangu alikuwa mtu wa hii dini. Wacha nikwambie, Mungu hakuleta dini duniani. Dini ni creation ya man. A man's creation.
trying to reach God ndio inaitwa dini. Dini haiwezi peleka mtu mahali. Waweza kuwa kwa dini yoyote lakini bado uende jehanamu. Lakini kitu ambacho kinakupatia uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo. Kuokolewa, kuoshwa na damu ya mwana kondoo. Na wewe utakuwa kiumbe kipya. Lakini shetani amekuambia, mkatae Yesu. Kwani Yesu alikufanyia nini? Ndio wewe uweze kusema sisi muamini Yesu basi. Yaani mtu amekuja kukusaidia, wacha nikuambie, sisi wote kila mtu akizaliwa anaelekea jehanamu. Usiseme ati oh Yesu amekuja kutuingilia mambo yetu. Kila mtu ambaye yuko hii duniani yuaelekea jehanamu. Lakini Yesu akakuja akasema kama utaki kuenda jehanamu nipo. Because the wages of sin is death. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na sisi wote ni wenye dhambi. Tunastahili kuenda jehanamu. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele na unatoka peke yake kwa Yesu Kristo. Wewe mwenyewe kataa hii karama. Kataa hii karama, this gift which has been brought for us. Na basi utakuwa wewe mwenyewe kujilaumu. Shetani atakwambia vitu vingi sana. Lakini ogopa, unataka kuenda hiyo? Wewe utakuwa vipi ukiokoka, watasemaje? Kwani sisi tumekufa? Nikiokoka watu kwenye ploti wataanza kuniona.